Watakatifu pamoja na Yohane, Stefano, Matia, Barnaba na watakatifu wako wote. Ninakuomba ee Mungu mkarimu, utupokee na sisi katika ushiriki wao, si kwa kuhesabu mastahili yetu, bali kwa ajili ya msamaha wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Naye Bwana kwa njia yake unaomba daima mema hayo yote unayotakatifuza kuyatia uzima na kuyabariki na kutujalia sisi. Kwa njia yake pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi katika umoja wa Roho Mtakatifu unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunadhubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo ufanyike duniani kama mbinguni, utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini tuokoe maovuni. Ee Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema, amani maishani mwetu, kuzidi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Kwa kuwa ufalme wako na nguvu na utukufu hata milele. Ee Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa, huzame dhambi zetu. Ila tu imani ya kanisa lako na upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala milele na milele. Amina. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Mpeane amani.
Tazama mwana kondoo wa Mungu. Tazama yeye aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri ya wote walialikwa kwenye karamu ya mwana kondoo. Sistahili ingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona. Na mwili wa Kristo unilinde nipate uzima wa milele. Tazama mwana kondoo wa Mungu.